you urge you to go on winning. Haya, tuvuke boda sasa. Mitindo mipya ya mavazi hushuhudiwa kila siku nchini Tanzania, na wanawake nchini humo wameandaa maonyesho ya mavazi ya Stara ili kuhamasisha Stara kwa wanawake na pia kuwainua wabunifu wa mavazi hayo. Mwanahabari wetu Rajabu Hassan amehudhuria maonyesho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni maonyesho ya mitindo ya mavazi ya haiba ya pekee kabisa. Ni maarufu kama Stara Fashion Week. Lengo kuimarisha ubunifu na ujasiri ya mali na hata kuenzi Stara kwa wanawake na wasichana. Mwasisi akiwa ni Bi Latifa Shehoza. Bi Latifa ameniambia maonyesho ya Stara yameleta mapinduzi katika mitindo ya mavazi Tanzania. Matukio kama haya, baada ya mwaka tunatengeza jarida la kuonyesha collection ya madesigner wetu kwamba wana vitu gani. Kwa hiyo hiyo inapelekea kuwapendeza wao ili waweze kuwatafuta walipo, na kwa kupitia hivyo tunaamini jamii inabadilika. Ile perception ya kwamba ukivaa nusu uchi, ukikaa wazi ndio unakuwa unaendana na fashion, na sasa hivi imeanza kuondoka. Maonesho ya mavazi ya Stara yanafanyika kwa mwaka wa tatu sasa na inakuwa fursa adhimu kwa wajasiriamali. Mahudhurio haya tofauti na iliyopita, nimepata kubadilishana mawasiliano na wajasiriamali wenzangu tofauti tofauti, na pia nimeona design za fashion pia zimeongezeka, madesign yameongezeka. Stara Fashion Week, mbali ya kuwa fursa kwa wajasiriamali katika uga wa ulimbwende, pia inawaleta karibu wabunifu wa mavazi wa daraja zote. Na fly pia kuwa mmoja wa madesigner ambao wanavisha au wanafanya Stara Fashion Week mavazi ya Kiislamu, na sio ya Kiislamu tu bali mavazi ya kujistiri kwa watu wote wa kiume na wa kike. Lebasi ambazo zimenakishiwa na urembo wa kila aina zinashuhudiwa hapa, na maonesho haya yanakuja muda mwafaka ambapo